Ni takriban miezi minane sasa tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya corona kuripotiwa nchini Kenya. Tarehe 13 Machi mwaka 2020 itasalia kumbukumbu kwa Kenya. Hii ndio siku kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya corona kilidhibitishwa. Kwa mara ya kwanza kabisa Kenya ilijipata miongoni mwa taifa ulimwenguni ambayo ilikodoleana macho na virusi hatari vya corona. Bila kupoteza muda, Kenya ilitangaza utaratibu mpya mkondo wa maisha ambao kila mmoja alihitajika kuzingatia kuambatana na kanuni za shirika la Umoja wa Mataifa WHO. Wiki mbili baadaye, maambukizi ya corona yakiwa yamepanda hadi watu 28 nchini Kenya, serikali ilichukua hatua nzito kutangaza amri ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri, katika kile ambacho serikali ilitaja kama juhudi mahususi kudhibiti msambao wa virusi hivi. That effective Friday 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. Kadri idadi ya maambukizi ilivyopanda nchini, ndivyo serikali kupitia Wizara ya Afya ilivyoonekana kuweka mikakati zaidi ya kuzuia maambukizi. This disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyle. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Hata hivyo, ni tangazo la Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake ya 8 kuhusu maambukizi ya corona lilionekana kuwatia moyo wa Kenya wengi. Tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2020, Rais Kenyatta alitangaza kurejelewa kwa baadhi ya shughuli muhimu nchini na ambazo kwa zimesitishwa mwishoni mwa mwezi Machi. Hata hivyo, hili halikufanyika bila masharti. Katika hotuba yake, Rais alitangaza kwamba angekutana na magavana wote 47 kusisitiza mstakabali wa kuzingatia kaunti zote kuweka mikakati thabiti kukabiliana na virusi vya corona. Ndani ya miezi mitatu serikali ya kitaifa ikikabiliana na virusi vya corona, sasa ilikuwa ni wazi kwamba maambukizi yalikuwa yamekwisha sambaa mashinani, hivyo kawa na muhimu mkubwa sana kwa kaunti zote kuhusika pakubwa katika vita hivi. Kando na kufanikisha mikakati mingine, serikali za kaunti zilihitajika kuwa na angalau vitanda 300 maalum vya kuwatenga wagonjwa wa corona ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Ili kufanikisha hili, serikali ya kitaifa ilitoa msaada wa shilingi bilioni 5 kwa kaunti zote. Katika makala haya maalum, tunaangazia kaunti ya Taita Taveta, mojawapo ya kaunti 47 ambazo zina jukumu la kujitahidi kudhibiti msambao wa virusi vya corona miongoni mwa wakazi wake. Jina langu ni Kitiko Sylvester, karibu. Kwa majina naitwa John Mwangeka Mwakima, mimi ni waziri wa afya katika kaunti ya Taita Taveta. Janga hili la corona limeweza kutuathiri kama kaunti na kama wizara ya afya. Kaunti ya Taita Taveta ilithibitisha kisa chake cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya corona baada ya virusi hivyo kutua humo nchini. Tangu tarehe 13 mwezi wa Machi mwaka huu wa 2020, kaunti ya Taita Taveta imeweza kuripoti visa 303 kufikia siku hii ya leo. Ni muhimu kurejea hapa kwamba kaunti hii ni mojawapo ya kaunti nchini Kenya zilizompakani. Taita Taveta inapakana na taifa la Tanzania upande wa magharibi mjini Taveta. Ikizingatiwa kwamba mataifa ya Kenya na Tanzania yalichukua hatua zisizoana katika kukabili janga la virusi vya corona, Taita Taveta ilikuwa na kila sababu ya kujiweka tayari kwa hali yoyote ile. Kwamba barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi inapita Voi, mojawapo ya miji iliyo na shughuli nyingi Taita Taveta, ilikuwa ni sababu nyingine chochezi kaunti hii kujipanga mapema. Waziri wa afya katika kaunti ya Taita Taveta John Mwakima anahoji kwamba wizara yake ilifahamu haya vema. Tangu ugonjwa huu wa corona uweze kutangazwa hapa nchini, kama wizara ya afya ya kaunti hii ya Taita Taveta, tumeweza kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tumedhibiti ugonjwa huu wa corona. Kulingana na Waziri Mwakima, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imejisatiti kutekeleza wajibu wake katika kudhibiti msambao wa virusi vya corona. Hata hivyo, kwa mujibu wa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta,
wizara ya afya haijawajibika kikamilifu. Kwa majina naitwa Tichikiro Soene. Kuhusu mambo ya corona, Taveta tujajipanga vizuri hivyo. Kwa sababu hata sioni vile kuhusu wagonjwa kihandle, naona napelekwa kule KMTC, wanakuwa wanafungiwa pale kwa muda then wanaachiwa. Tunaambiwa wamepona. Sasa tujui utaratibu wenyewe jinsi wenyewe unaenda. Labda wasiwasi wako ni tumejikinga sisi wenyewe, tunaogopa pia ugonjwa wa corona. Kuhusu ugonjwa wa corona tujajua madaktari wenyewe hajajipanga vilivyo. Kwa sababu hatujiona mavazi wanawatumia. Sio siri kwamba virusi vya corona ni changamoto mpya katika idara ya afya katika serikali ya kitaifa, lakini pia katika serikali za kaunti. Kati ya shilingi bilioni 5 ambazo serikali ya kitaifa ilitoa kwa serikali za ugatuzi, kaunti ya Taita Taveta iliripotiwa kupewa shilingi milioni 37 kufanikisha mpango huu. Kando na fedha hizo, bunge la kaunti ya Taita Taveta iliidhinisha bajeti ya ziada shilingi milioni 51 kupiga jeki harakati za kudhibiti msambao wa virusi vya corona. Kimsingi, pesa hizi zilifaa kuandaa miundo misingi katika vituo vya afya Taita Taveta, hususan kuambatana kanuni za shirika la afya duniani kukabili corona. Na katika madai ya matumizi mabaya ya fedha ni kwamba kweli kulikuwa na madai hayo, na niliweza hata kwenda kwa kamati ya bunge la kaunti ya Taita Taveta, na tukaweza kuclarify baadhi ya madai hayo, na kwamba hakuna fedha ambazo zilifujwa katika vita dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kauli yake Waziri Mwakima hata hivyo inapingwa na baadhi ya wananchi wanaohoji kwamba kumekuwa ubadhirifu mkubwa mgao huo. Kwa sababu pesa ya fedha ilipokea, lakini ukiangalia zile ripoti ambazo zilitufikia, ile pesa wameweza kuitumia kwa shughuli ambazo hazijaweza kumpatia mwananchi ufahamu zaidi wa kudhibiti janga hili. Baada madai kuibuliwa kuhusu utumizi usiofaa wa pesa zilizotengwa kwa ajili ya janga la virusi vya corona Taita Taveta, Waziri wa Afya John Mwakima aliitwa mbele ya kamati ya masuala afya bungeni na kuhojiwa mchana kutwa. Akiwa ameandamana na maafisa wakuu kwenye wizara yake, Mwakima alikanusha madai ya ufisadi. Hata hivyo, kamati hii chini ya mwenyekiti wake Omari Hamed aliye pia mwakilishi wa wadi ya Kaloleni ilitoa hakikisho kwa umma kwamba ingetoa ripoti ya uchunguzi huo baada ya siku 21 bila kuchelewa. Hadi ninapoyaandaa makala haya, zaidi ya siku 30 zilikuwa zimekwisha, huku kamati hiyo ikidumisha kimya cha mtungi. Zaidi ya mara moja tumejaribu kutafuta kauli ya mwenyekiti wake Omari Hamed, mwakilishi wa wadi ya Kaloleni. Juhudi zetu zimekuwa zikiambulia patupu na hata kukosa kujibu simu zetu pamoja na jumbe fupi. Kwa mujibu wa wanakamati wenza katika kamati hii ya afya, mwenyekiti pekee ndiye aliye na mamlaka ya kutoa ripoti ya kilichojiri baada ya madai kuibuliwa kuhusu utumizi usiofaa wa hela zilizolenga kukabiliana na janga la virusi vya corona Taita Taveta. Kamati hiyo ya afya katika bunge la kaunti ya Taita Taveta inajumuisha Ahmed Omar, mwenyekiti wa kamati aliye pia mwakilishi wa wadi ya Kololeni, Constant Mwandawiro aliye naibu mwenyekiti wa kamati hiyo, Abeneko Mwanjala aliye mwakilishi wa wadi ya Matate, Martha Kinio mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Taita Taveta, Joyce Mogoji aliye mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Taita Taveta, Justin Juma Mwamba mwakilishi wa wadi ya Wusi Kishamba, Kadri Mwakibibi aliye mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Taita Taveta, Jason Tuja aliye mwakilishi wa wadi ya Beruga, pamoja na Beatrice Manga mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Taita Taveta. Hatujaona MCAs wakipeana ripoti ya kwamba eti waziri wa afya afungwe, afutwe kazi ama achunguzwe zaidi. Hakuna mambo kama haya yamefanyika, yote imenyamaziwa tu kwa utaratibu. Ni kutokana na hili ambapo wengi wa wakazi wanahisi kwamba huenda baadhi ya wawakilishi wa wadi wamepuuza jukumu lao la kikatiba, badala yake wanashirikiana na baadhi ya maafisa serikalini kutowajibika. Abed Malusha ni mkazi wa Voi Taita Taveta na mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la serikali Project Kenya. Inaashiria kwamba ni kweli, sababu kama hawezi awajibika kwa mwananchi, hata hatuna jibu lingine ili kusema ni kwamba ni kweli basi hizo shutuma ambazo zilikuwa zimeweza kufikia wananchi hapo mbeleni ni kweli hayalifanyika, kwamba hizi pesa za COVID kaunti iliyopatiwa haijaweza kujieleza vilivyo kwa mwananchi, hata kupitia pia kwa
hiyo kamati ya bunge ama kwa bunge hiyo hapo. Kauli yake Malusha inaungwa mkono na wakazi wengine Rogers Ngo na Daniel Nzuki, wakazi wa Bora Matati na Bomeni Taveta mtawalia. Kakamega wamefanya the same thing. Lakini kuna part yenye county yenye iko karibu na border hasa ya Tanzania yenye hakuna hizo sheria za corona wala nini. Tumeachilia tu waza, yani acha ugua, lakini yale juu ya kimya ya kugonjeka na panike lolote tena kusijua nini. Hasijatumika manake, hata kama mask hatujaona, wacha tunaambiwa zina watu watashikwa, mask hatujaona, si vitanda, si mask hatujaona, ila tu tunasikia tu kwamba tumetengewa, kuna maeneo yalikuwa yametengwa. Uchunguzi wetu vile vile umebaini kwamba serikali ya kaunti ya Taita Taveta imejikokota sana katika kufanikisha kila hatua ya kujiandaa kwa sababu ya virusi vya corona na athari zake, licha ya hakikisho kutoka kwa waziri husika John Mwakima. Kwa mfano, wakazi wanashangani kwa nini mpaka sasa wizara ya afya ingali inang'ang'ana kufikisha idadi ya vitanda vilivyohitajika, ikiwa inadaiwa kwamba kaunti ya Taita Taveta haina hata kitanda kimoja cha wagonjwa mahututi. Sio hayo tu, baadhi ya huduma katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi zimesitishwa kwa sababu ya athari ya virusi vya corona. Ni muhimu kutaja hapa kwamba hospitali ya Moi mjini Voi ndio kuu katika kaunti ya Taita Taveta. Na sisi kama kaunti ya Taita Taveta tuliweza kufikia hiyo minimum bed requirement na tukafikia vitanda 314. Tuko na vitanda vitano ambavyo tumevitenga vya ICU katika kaunti hii. Na vitanda hivi vitano viko kwa hospitali yetu ya Mwatate ambayo tumeitenga kama COVID-19 treatment center. Na kwa siku chache zijazo tutaweza kukamilisha yale masuala machache ambayo yamesalia kule katika kufanya full operationalization ya ICU yetu. Isitoshe, baadhi ya wagonjwa wanadai kwamba mikakati ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona ndani ya hospitali za umma haizingatiwi kikamilifu. Kusema kweli, hapa mimi sioni kama vile labda hii hospitali inafuata mikakati, kwa sababu kama mwenyewe unavyoona hapa vile tulivyokaa, social distance hakuna hapa ambapo tunalipia pesa, unaona vile watu walivyojaa ni wengi. Sasa inakuwa tatizo sana, labda hata mimi mwenyewe inanipatia wasiwasi kwa sababu nimetoka kule nyumbani nikiwa niko sawa, na hii corona hata si ajabu naweza nikaibebea hapa, maana watu wenyewe wamerudikana ndo kama hivi. Hii ndio hospitali ambayo tunategemea sana angalau iwe ndo bora zaidi. Kwa hivyo niko na wasiwasi kwamba iwapo kama hii hospitali hali ni kama hivi ninavyoona, kuna uwezekano mkubwa sana hata zile hospitali zingine ambazo labda tunatarajia watu waweze kusaidika, hali ni kama hii ama iwe ni mbovu zaidi. Inchi ma vituo vya afya nyingi za tangi za maji ambazo zinapaswa kufanikisha mpango wa kunawa mikono hazina maji hata tone moja. Kaunti haijatoa chochote katika maeneo ya ukasi yao. Haijatoa chochote, matanki haya hayana maji. Tunaona hapa Voi. Hapa Voi tunaona kaunti imetoa matanki. Lakini sehemu za nyanjani kaunti haijashughulika kabisa. Hata vile mnavyosema tournament hizi zinaendelea saizi za tabana. Huku tunaona zinaendelea kawaida. Hapo akisema wangu tournament zinaendelea. Pamoja tournament yake inaendelea kama kawaida, na ndio governor na hajasimamisha hizo tournament na COVID ndio hiyo inaendelea. Unapofika katika baadhi ya zahanati mashinani, wananchi wanaoji kwamba imekuwa changamoto kupata huduma tangu kuripotiwa kwa virusi vya corona kaunti ya Taita Taveta. Kambera Punda ni zahanati inayopatikana Mwatunge, kilomita chache kutoka Mwatate, Taita Taveta. Na kwa kipindi kirefu tumeomba maternity shelter. Tumeiomba sana hii maternity shelter ipatie kipaumbele kwa sababu namba zinazidi ku. Hali sio tofauti katika eneo hili la Paranga lalopatikana katika gatuzi ndogo la Udanyi, Taita Taveta. Sasa zingine mama anajifungua, sasa mama unakutana bebo na pikipiki katika hali hiyo. Wengine wanabebwa na wheelbarrow. Tunasema at least kwa wakati huu pia hata Waparanga wamesonga kiasi. Kote kuna hospitali, alafu hapa watu Waparanga watu hata mpaka ikafikia wakati mwingine ukienda kama kwa majirani mnaambiwa hapana, hao watu mmetoka Paranga, nyinyi ngojeni kwanza. Hasa kutoka Paranga hapa matibabu ni kutafuta kishushe gazi ama either Nyache. Wizara ya afya hata hivyo ina maelezo tofauti. Kwa mfano maeneo ya Paranga, na ni kwamba tuna mipango ya kuweza kumalizia
kituo cha afya cha Paranga hivi karibuni. Kuna shughuli tu kidogo ambazo zimesalia na tutahakikisha kwamba kituo hicho kimekamilishwa. Waziri wa Afya John Makima vilevile anasema kwamba madai kwamba mpango wa chakula kwa wagonjwa katika hospitali ya gatuzi ndogo la Taveta una matatizo hayana msingi wowote. Hata hivyo, licha serikali ya kaunti kusisitiza kwamba imewajibika ipasavyo, wananchi wengi wanashikilia kauli kinzani. Hali iko vipi katika hospitali zetu hapa za Taveta pale? Ukienda pale labda una mgonjwa wako ama mtu mwingine yuko pale. Unaona hali iko vipi kwamba tuko tayari kupambana na virusi vya corona endapo labda tutapata visa vingine zaidi? Kwa sababu Taveta ndio ilikuwa kwanza kuandikisha kisa cha kwanza hapa katika kaunti yetu. Naomba pamoja na kisa cha kwanza sasa. Kwa mimi najitambulisha, mimi naitwa Nzuki Daniel. Hapa mjini wananijua kama mteule. So kwa hiyo kulingana na swali lako vile umeuliza la corona na kuhusiana na hospitali, uhusiano wa corona na hospitali, naweza kusema kwamba kufikia sasa Taveta sisi tutasema kwamba hatujui kama kuna corona, kwa sababu hata hospitali hatujaona facilities zozote ambazo labda zina facilitate kuhusiana na mambo ya corona. So ile iliyoko tu ni precautions, labda ukifika pale upimwe na zile thermogun uende kule ndani. Ukiingia kule ndani life unaona kama kawaida tu. Yeah. Kwamba sio rahisi kuamini kwamba Wizara ya Afya imetumia kila shilingi ilivyokusudiwa. Wakilishi wadi ambao kisheria wana jukumu la kuwakilisha wananchi katika swala hili wako wapi? Je, fedha ambazo Wizara ya Afya katika kaunti ya Taveta ilipokea kukabiliana na janga la virusi vya corona zimetumika ipasavyo? Jina langu ni Kituko Silvesa, kwa niaba ya Mwanere FM, haya ni makala kuhusu hali ya afya katika kaunti ya Taveta kipindi hiki cha virusi vya corona.